kabisa, lakini kuna ofa ya mwisho mwisho hii, msisahau ofa ya mwisho mwisho ile bei iliyoandikwa pale. Inawezekana saizi ukija kwangu nitakwambia una shilingi ngapi, ofa ya mwisho mwisho hii. Kwa hiyo kama mtu ana ofa yake huko aje aniambie, bwana mimi ni na hii hapa, vipi? Ni kwa dola tu tunaenda. Jamaa mmoja ananiambia, Sheikh Hamza, mwa mnatuambia kwa hela Tanzania bwana, mnatuambia dola, sasa tujui dola. Namwambia sasa hata sisi kule tunalipa mahema kwa dola, hoteli tunalipa kwa dola, ndege tunalipa kwa dola, kila kitu tunafanya miamala ya nini, ya dola. Ndio maana tunawapigia dola. Tungekuwa tunafanya kwa Tanzania mane hii tungewapigia, lakini sasa wewe pale cha kufanya, chukua hiyo dola moja inunue nini, hiyo pesa ya Tanzania nunua dola moja, angalia ni shilingi ngapi unainunua dola moja, alafu piga mara hizo, ndio utapata hela ya kuja kutupa sisi ya kitanzania. Kwa hivyo inshallah nawaiteni na naombea dua pia Allah subhanahu wa ta'ala awajalie miongoni mwa wale ambao watafunguliwa na Allah na kwenda katika nini, katika nyumba yake takatifu. Allahu takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ارحمنا فانت بنا رحيم ولا تعذبنا فانت علينا قادر. اللهم اجعلنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق معصوما. اصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا, اصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن عين العائنين ومن شبهات الشامتين ومن سحر الساحرين. ومن اراد بنا وبهم سوءا فاشكره في نفسه ورد كيده في نحورهم يا ذا الجلال والاكرام برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلي اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم, والحمد الحمد لله رب العالمين, وجزاكم الله خير, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.